developments. President William Ruto on Thursday asked members of parliament to pass the Finance Bill 2024, which has since sailed past the second reading stage. According to the head of state, it is only when the finance bill is passed that Kenyans can access services. Ruto says junior secondary school JSS intern teachers will only be confirmed by the Teacher Service Commission if the bill passes. Katika budget ya mwaka huu, nimeweka bilioni 18 ya kuajiri waalimu wengine 20,000 hasa katika Northern Kenya, ndio watoto wa Northern Kenya wapate nafasi ya kusoma kama watoto wengine. Nyinyi mnanielewa? Na wale waalimu, mimi nataka waalimu wanisikize. Wale waalimu tuliwaajiri 2 years ago kama intern teachers, mimi nataka niwahakikishie katika budget hii tumeweka bilioni 18 ya kutransit. Wale waalimu walikuwa interns, sasa watakuwa employed on permanent and pensionable terms so that they can support our education sector tukienda mbele, ndio watoto wote wapate nafasi ya kusoma. Na ndio mimi nataka niwaambie wabunge wetu, wakiwa kule bunge, tunataka wapitishe pesa ya watoto wa Kenya wasome. Tunataka wapitishe pesa ya barabara zetu, tujenge barabara. Hapa Garissa mnahitaji stima, tumeweka bilioni 2, wapitishe hiyo bilioni 2 tukuje tuunganishe stima ya Garissa County. Hapa Garissa Town tunataka kujenga soko kubwa ya kusaidia kina mama mboga hapa. Wapitishe hiyo budget ndio tuweze kuja kujenga hiyo soko hapa, wa Kenya wa hapa waishi sawa sawa. Ama mnasemaje? Azimio la umoja 1K.